zile kutoka Wizara ya Afya ambao pia ambao ndo wanafanya kampeni hiyo kutokomeza ukatili ule kupitia michezo. Kwanza mtanange huu karibu kwa mara nyingine. Asalamu alaykum Tanzania nzima popote pale ambapo unafuatilia matangazo haya. Naondoa ile tikiti yara. Nimekumbukiza kwamba tumeingia sasa Mariana naondoa ile tikiti yara. Wanaondoka wao sasa. Sasa Aucho. Kaamua kuitupa mali. Itafika kwa ngushi. Akazuria sasa anatupa mipango ile. Alijanua daruga lile pesa salo. Mwamuzi anaishika, kocha naye anatikisa kichwa kukubaliana naye, atulizwe ile haya, kapanda mbele kapteni. Anapoteza mpira ule wa Mnyeto. Fei. Anataka kwenda nao anakataa, anachezwa foul, anajisachi mwamuzi. Wa Mnyeto akisema na mimi pile nilidondoshwa kule, anakwambia ile ilishapita. Naiko tena kwasi yao. Anaitumbukiza ndani kwa lango la timu ya Zako ile, kushia ametuliza vibaya. Maxi anakwenda kwenye kipa anasogea mbele anaachwa. Maxi jengelea kumbukiza ndani kule. Jana CDB mpoteza kwa Max zengi hey, kaupatiza mabaya Aucho kadianjano ile kwa bajana anaangua kapembeni sikionekana nani nimempa katikati ya watu kadianjano ikienda kwa sospita bajana bari safari na mziki Prince Mpumelelo kaifinya maridadi weka ndani huku kwa Feitoto bado ningeenda ndani Feitoto yeye na Aucho. Aucho na Fei, mwamuzi anasema foul ilekezo ya kutafuta mtu ambaye atakwenda kucheza mchezo wa finali na mwingine kucheza mchezo ule wa kutafuta mshindi wa tatu. Anaitwa watu maridadi, anawekwa mtu chini, mwamuzi ametoa advantage ina mbele. Ila tumbukiza sisi ndani kwa lengo. Nafasi ya kwenda nje ni kona. Alipiga mtu buti, mwamuzi akasema malizia ni shambulizi lenu kwanza. Kadi ya njano inatoka. Namna gani golikipa anafanya hapa? Nafasi ya kwenda nje kwa mara nyingine ndio manyama anaokoa. Mara kwanza ilikuwa kwa kichwa kile cha kwanza. Hii anaokoa kwa miguu. Max Zengeli. Mzize Zengeli. Mudafe. Cheza tena na Mzize. Tazama ngoma mambo mpira ule. Oh! Walishanyanyuka watu huku. Amewekewa Max Zengeli. Stefan Azizikiwe. Aziziki! Chukua dakika 84 kutikisa nyavu. Wanataka kurudia sasa, inaonekana ni zamu ya Stefan Aziziki. Aliutuliza kama anapiga akaufinya, na kama anapiga akafinya, akajitengenezea mwenyewe. Bwana mdogo Zuberi Foba akaruka, lakini pamoja na kimo chake kuwa kirefu, urukaji wake ukaishia kwenye historia ya sungura kwenye kitabu cha Kiswahili. Karuka tena karuka, lakini hakufikia. Inaishia tusizitaki mbichi hizi. Stefan Aziziki bila shaka anataka kurudi kwenye ubora wake uliosababisha Yanga wamsajili. Tiki Diara anashangilia kweli kweli kwamba hii ndio Yanga, akaonyesha nembo ile. Anaulizwa shabiki wa Azamu, unaona, umeona? Mwamuzi anasema hapa Tiki Diara anashangilia kweli kweli kwamba hii ndio Yanga, akaonyesha nembo ile. Anaulizwa shabiki wa Azamu, unaona, umeona? Mwamuzi anasema hapana, sio faul. Oho! Clement Mzize! Pasiana miuma pale.
aliingia akaupata. Alipiga ile shuti za sana ile gobole la kulia tembo unamlengea sungura. Ameushindilia kwenye nyavu. Yanga magoli mawili. Anakimbia kwa mbwembwe zote hapa golikipa jikiti ya screen protector. Namalisa. Max. Naam. Dakika 90 zimemalizika kwenye uwanja wa Mkokwani jijini Tanga. Sasa wale walikuwa wanapanga kurudi Dar es Salaam huenda wakabaki mpaka Jumapili kwenye mchezo wa kesho. Hizi ni nyakati za usiku hapa Tanga. Wanasubiria mshindi kati ya Simba na Singida Big Stars. Yanga magoli mawili, Azam FC 0.